Welcome to Jesus Grace Center Nolongo. The home of grace and favor. You can follow us on YouTube and Facebook. Wafalme wa Pili, 2 Kings, chapter number 5. 2 Kings 5. 2 Kings chapter number 5. Verse number 1, chapter 5, verse ya kwanza kuendelea, itasoma. Wafalme wa Pili, mlango wa 5, mstari wa kwanza, itasoma mpaka mstari wa 12. Biblia inasema hivi: wakati huu Naaman alikuwa jemedari wa jeshi la mfalme wa Aramu. Alikuwa mtu mkuu mbele ya bwana wake na aliheshimiwa sana, kwa sababu kupitia kwake Bwana alikuwa amewapa wa Aramu ushindi. Alikuwa askari shujaa, lakini alikuwa na ukoma. Siku hizo vikosi kutoka Aramu vilikuwa vimekwenda na vikawa vimeteka msichana kutoka Israeli, naye akamtumikia mkewe Naaman. Akamwambia bibi yake, kama bwana wangu angelimwona nabii aliyeko Samaria, angemponya ukoma wake. Naaman akaenda kwa bwana wake na kumwambia alichosema yule msichana kutoka Israeli. Mfalme wa Aramu akamjibu, hakika nenda, nitatuma barua kwa mfalme wa Israeli. Kwa hiyo Naaman akaondoka akiwa amechukua talanta 10 za fedha, shekeli 6,000 za dhahabu na mivao 10 ya mavazi. Barua aliyopelekea mfalme wa Israeli iliandikwa hivi: pamoja na barua hii ninamtuma mtumishi wangu Naaman kwako ili uweze kumponya ukoma wake. Mara mfalme wa Israeli alipomaliza kuisoma ile barua, akararua mavazi yake na kusema, je, mimi ni Mungu? Je, mimi naweza kuua na kufufua tena? Kwa nini huyu mtu anamtuma mtu ili mimi nipate kumponya ukoma wake? Tazama jinsi anavyotafuta kuanzisha ugomvi na mimi. Elisha mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli alikuwa amerarua mavazi yake, akamtumia ujumbe huu: kwa nini umerarua mavazi yako? Mwamuru mtu huyo aje kwangu, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Kwa hiyo Naaman akaenda akiwa na farasi zake na magari yake, na kusimama mlangoni mwa nyumba ya Elisha. Elisha akamtuma mjumbe akamwambia, nenda uoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itapona nao utakasika. Lakini Naaman akaondoka akiwa amekasirika, akasema, hakika nilidhani kwamba angetoka nje asimame kuliitia jina la Bwana Mungu wake na kuweka mkono wake juu mahali pagonjwa aniponye ukoma wangu. Je, Abana na Farpari, miti ya Dameski, sio bora zaidi kuliko mito yoyote ya Israeli? Je, nisingeweza kuoga ndani ya hiyo mito na kutakasika? Basi akageuka na kuondoka. Bwana asifiwe. Wacha nikome hapo. Sote tunaelewa hii hadithi ya Naaman.
Tunajua jinsi Naaman alikuwa ni jemedari. Na alikuwa ni jemedari katika jeshi la Aramu. Na hapa tunaona alikuwa amepewa nguvu, akaenda akateka msichana mmoja, akamchukua kama mjakazi. Yaani katika zile kampeni za vita alishambulia Israel na akateka maid akamleta nyumbani. Na alipomleta nyumbani pale, akawa sasa anamtumikia mke wake. Na alipokuwa anamtumikia mke wake, alikuwa anachunguza, anaangalia, akakuta kumbe mume wake huyo mwanamke alikuwa anamtumikia, ambaye anaitwa Naaman, alikuwa na ukoma. Na ujumbe wa leo ambao nataka upate kwa dakika chache ziliko unasema hivi kwamba Mungu huwa yuko na mambo bora kuliko yale unadhania. God always has better things than what you have in mind. Yes. And in fact, this resonates very well with what the preacher in the morning taught us about from the book of Corinthians. Yani Mungu huwa yuko na mipango, lakini sisi huwa tuko na plan B. Kawaida tunapoenda kuomba kama Mungu atubariki, katika mawazo ya kibinadamu huwa tuko na kampango kengine. Je, unamtegemea Mungu ama uko na plan B? Plan yako ni ipi ya maisha? Ni ya kumtegemea Mungu ama ni kutegemea mawazo yako mwenyewe? Maana mambo ya mbingu huwa hayaonekani na macho haya, yanaonekana na macho ya ndani. Macho ya mbingu ni macho ya imani. Sasa tunaona Naaman hapa ameahidi kumponya huyu msichana. Anamwambia bibi ya Naaman, huyu mzee wako huyu, kama angeenda huko kwetu Samaria, yupo nabii ambaye huyu Naaman angekuwa huko, angeombewa apone. Yuko mtumishi katika hii nyumba, ukimleta ndugu yako ataombewe apone. Yaani wewe Mungu amekuleta hapa kusudi ili upeleke habari kwa yule jamaa ambaye anahangaika. Ameenda katika hospitali mbalimbali na hajapata msaada. Sasa Mungu anasema siwende umwambie, twende pale kanisani ili ukapate msaada, maana msaada uko hapa. Saa ile tulikuwa tunaomba hapo, nilihisi katika moyo wangu watu waliokuwa wagonjwa wamekuwa huru. Worshiping and praising the Lord, there was so much power that those who were bound and were sick were set free. So we don't need to lay our hands on you. You are already healed and delivered because the power and the presence of God was overwhelming in this place. Sasa, this girl, huyu maid, akamwambia mama, mwambie mzee kule kule Israel yuko nabii anaweza kuponya. Basi Naaman akaenda kumwambia mfalme. Ambia mfalme, nimesikia yupo jamaa anaponya. Hebu angalia vile wanadamu wanafikiria. Umeambiwa kwamba kuna nabii anaponya, lakini kwa sababu wewe ni president, unachukua barua unachora vizuri, unapatia jemedari mkuu ama mkuu wa majeshi, unamwambia nenda ukapone, nenda upelekee mfalme wa Israeli kule ili ukaombewe. Hakujua kwamba si mfalme anaomba, sio chief anakusaidia, sio DC atakaye kusaidia, sio Ruto atakaye kusaidia, sio mbunge wa hapa atakaye kusaidia. Msaada wetu unatoka kwa Mungu aliye juu mbinguni. Sasa huyu bwana akapeleka barua na akachukua farasi, akachukua magari, wakafunganya, ndio hao wakaelekea kwa mfalme. Wakaenda wakafika kwa mfalme wa Israeli, na walikuwa kwa vita naye, walikuwa wanazozana kila mara. Akafika
Akamwambia hii barua nimeleta. Mfalme akafungua barua, akasoma barua, akasema hivi na hivi na hivi. Akasema ololo, angalia ule jamaa huwa ananisumbua tena, anakuja kunichokora, anakuja kunitafuta. Anafikiria mimi naweza kufufua wafu. Anafikiri mimi naweza kuponya, maana hana uwezo. Watu wa dunia hii hawana uwezo. Msaada ni hapa hapa. Hawa wanao wadharau, hawa wanao piga magoti na kulia, unaona kama wameishiwa. Si kulia, ni kuabudu, wameingia katika ulimwengu mwingine. Saa hizi wanapambana katika ulimwengu wa roho. Wanashusha nguvu za giza. Hivyo ndivyo tunavyopigana. Maana vita zetu si baina ya nyama na mwili, katika ni katika Roho Mtakatifu. Nguvu zetu ziko juu kuliko nguvu za majeshi. Uwezo tulio nao, mimi nakwambia, mwanamke mwembamba mfupi ambaye hana nguvu anaweza kuangusha taifa kuliko kifaru, kuliko bunduki. Ana nguvu. Wewe uko na miza, unajua miza? Yaani bunduki unaoshika sio AK-47. Silaha ulio nayo unaposema katika jina la Yesu, kuzimu inahangaika, shetani anasambaratika, wanatetemeka. Lakini je, unatumia silaha ulio nayo? Unajua ni hatari sana kutembea na silaha na ujui kutumia silaha. Umeshika silaha namna hii, you are holding your weapon and your weapon is lethal. It can demolish, it can destroy. Prayer is more than lethal. Prayer is dangerous. Prayer can destroy a city. Prayer can destroy sicknesses and disease. Prayer can revive the dead. Wafalme wa pili, Second Kings, chapter number 5. Second Kings 5. Second Kings chapter number 5. Verse number 1, chapter 5, verse ya kwanza kuendelea, itasoma. Wafalme wa pili, mlango wa 5, mstari wa kwanza, itasoma mpaka mstari wa 12. Biblia inasema hivi: wakati huu Naaman alikuwa jemedari wa jeshi la mfalme wa Aramu. Alikuwa mtu mkuu mbele ya bwana wake na aliyeheshimiwa sana, kwa sababu kupitia kwake Bwana alikuwa amewapa wa Aramu ushindi. Alikuwa askari shujaa, lakini alikuwa na ukoma. Siku hizo vikosi kutoka Aramu vilikuwa vimekwenda na vikawa vimeteka msichana kutoka Israeli, naye akamtumikia mkewe Naaman. Akamwambia bibi yake, kama bwana wangu angelimwona nabii aliyeko Samaria, angemponya ukoma wake. Naaman akaenda kwa bwana wake na kumwambia alichosema yule msichana kutoka Israeli. Mfalme wa Aramu akamjibu, hakika nenda, nitatuma barua kwa mfalme wa Israeli. Kwa hiyo Naaman akaondoka akiwa amechukua talanta 10 za fedha, shekeli 6,000 za dhahabu na mivao 10 ya mavazi. Barua aliyopelekea mfalme wa Israeli iliandikwa hivi: pamoja na barua hii ninamtuma mtumishi wangu Naaman kwako ili uweze kumponya ukoma wake. Mara mfalme wa Israeli alipomaliza kuisoma ile barua, akararua mavazi yake na kusema, je, mimi ni Mungu? Je, mimi naweza kuua na kufufua tena? Kwa nini huyu mtu anamtuma
tuma mtu ili mimi nipate kumponya ukoma wake. Tazama jinsi anavyotafuta kuanzisha ugomvi na mimi. Elisha ama Elisha mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli alikuwa amerarua mavazi yake, akamtumia ujumbe huu. Kwa nini umerarua mavazi yako? Mwamuru mtu huyo aje kwangu, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Kwa hiyo Naaman akaenda akiwa na farasi zake na magari yake, na kusimama mlangoni mwa nyumba ya Elisha. Elisha akamtuma mjumbe akamwambia, nenda uoge katika Jordan mara saba, na nyama ya mwili wako itapona na utakasika. Lakini Naaman akaondoka akiwa amekasirika, akasema, hakika nilidhani kwamba angetoka nje asimame kuliitia jina la Bwana Mungu wake na kuweka mkono wake juu mahali pagonjwa aniponye ukoma wangu. Je, Abana na Farpari, miti ya Dameski, sio bora zaidi kuliko miti yoyote ya Israeli? Je, nisingeweza kuoga ndani ya hiyo mito na kutakasika? Basi akageuka na kuondoka. Bwana asifiwe. Wacha nikome hapo. Sote tunaelewa hii hadithi ya Naaman. Tunajua jinsi Naaman alikuwa ni jemedari, na alikuwa ni jemedari katika jeshi la Aramu. Na hapa tunaona alikuwa amepewa nguvu, akaenda akateka msichana mmoja, akamchukua kama mjakazi. Yaani katika zile kampeni za vita alishambulia Israel na akateka maid, akamleta nyumbani. Na alipomleta nyumbani pale, akawa sasa anamtumikia mke wake. Mkia mke wake alikuwa anachunguza, anaangalia, akakuta kumbe mume wake huyo mwanamke alikuwa anamtumikia ambaye anaitwa Naaman alikuwa na ukoma. Na ujumbe wa leo ambao nataka upate kwa dakika chache ziliko unasema hivi kwamba Mungu huwa yuko na mambo bora kuliko yale unadhania. God always has better things than what you have in mind. Yes. And in fact, this resonates very well with what the preacher in the morning taught us about from the book of Corinthians. Yani Mungu huwa yuko na mipango, lakini sisi huwa tuko na plan B. Kawaida tunapoenda kuomba kama Mungu atubariki, katika mawazo ya kibinadamu huwa tuko na kampango kengine. Je, unamtegemea Mungu ama uko na plan B? Plani yako ni ipi ya maisha? Ni ya kumtegemea Mungu ama ni kutegemea mawazo yako mwenyewe? Maana mambo ya mbingu huwa hayaonekani na macho haya, yanaonekana na macho ya ndani. Macho ya mbingu ni macho ya imani. Sasa tunaona Naaman hapa ameahidi kumponya huyu msichana, anamwambia bibi ya Naaman, huyu mzee wako huyu, kama angeenda huko kwetu Samaria, yupo nabii ambaye huyu Naaman angekuwa huko angeombewa apone. Yuko mtumishi katika hii nyumba, ukumleta ndugu yako ataombewe apone. Yaani wewe Mungu amekuleta hapa kusudi ili upeleke habari kwa yule jamaa ambaye anahangaika. Ameenda katika hospitali mbalimbali na hajapata msaada. Sasa Mungu anasema siwende umwambie, twende pale kanisani ili ukapate msaada, maana msaada uko hapa. Saa ile tulikuwa tunaomba hapo, nilihisi katika moyo wangu
that those who were bound and were sick were set free. So we don't need to lay our hands on you. You are already healed and delivered because the power and the presence of God was overwhelming in this place. Sasa, this girl, who you made, akamwambia mama, mama mwambie mzee, kule Israel, yuko nabii, anaweza kuponya. Basi, Naaman akaenda kumwambia mfalme, ambia mfalme, nimesikia yupo, jamaa anaponya. Hebu angalia vile wanadamu wanafikiria. Umeambiwa kwamba kuna nabii anaponya, lakini kwa sababu wewe ni president, unachukua barua, unachora vizuri, unapatia jemendari mkuu ama mkuu wa majeshi, unamwambia nenda ukapone, nenda upelekee mfalme wa Israel kule ili ukaombewe. Hakujua kwamba si mfalme anaomba, sio chief anakusaidia, sio DC atakaye kusaidia, sio Ruto atakaye kusaidia, sio mbunge wa hapa atakaye kusaidia. Msaada wetu unatoka kwa Mungu aliye juu mbinguni. Sasa huyu bwana akapeleka barua na akachukua farasi, akachukua magari, wakafunganya, ndio hao wakaelekea kwa mfalme, wakaenda wakafika kwa mfalme wa Israeli, na walikuwa kwa vita naye, walikuwa wanazozana kila mara. Akafika akamwambia, hii barua nimeleta. Mfalme akafungua barua, akasoma barua, akasema hivi na hivi na hivi. Akasema ololo, angalia ule jamaa huwa ananisumbua tena, anakuja kunichokora, anakuja kunitafuta, anafikiria mimi naweza kufufua wafu, anafikiria mimi naweza kuponya, maana hana uwezo. Watu wa dunia hii hawana uwezo. Msaada ni hapa hapa. Hawa wanao wadharau, hawa nao piga magoti na kulia, unaona kama wameishiwa, si kulia ni kuabudu, wameingia katika ulimwengu mwingine. Saa hizi wanapambana katika ulimwengu wa roho, wanashusha nguvu za giza. Hivyo ndivyo tunavyopigana, maana vita zetu si baina ya nyama na mwili, katika ni katika Roho Mtakatifu. Nguvu zetu ziko juu kuliko nguvu za majeshi. Uweza tulio nao, mimi nakwambia, mwanamke mwembamba mfupi ambaye hana nguvu anaweza kuangusha taifa kuliko kifaru, kuliko bunduki. Ana nguvu. Wewe uko na miza, unajua miza, yaani bunduki unaoshika sio AK-47, silaha ulio nayo. Unaposema katika jina la Yesu, kuzimu inahangaika, shetani anasambaratika, wanatetemeka. Lakini je, unatumia silaha ulio nayo? Unajua ni hatari sana kutembea na silaha na ujui kutumia silaha. Umeshika silaha namna hii, you are holding your weapon and your weapon is lethal. It can demolish, it can destroy. Prayer is more than lethal. Prayer is dangerous. Prayer can destroy a city. Prayer can destroy sicknesses and disease. Prayer can revive the dead. Prayer can heal the weapon, which is rarely used by the armies in the church of God. Wanaomba mara tano, wanaanzia saa 11, wanachapa maombi mpaka saa 12 asubuhi. Kisha ikifika saa 6, wanaanguka tena, wanagonga chini, wanaomba mpaka saa 7, mpaka saa 8. Ikifika saa 10 wako tena. Ikifika saa 2 usiku wanaendelea, saa 3 wanaendelea. Wewe unaomba mara ngapi? Wanajua jinsi ya kutumia silaha walizo nazo. Je, wewe unajua kutumia silaha? Maombi ni silaha. Hallelujah. Mwanamke akamwambia aende, akaenda. Akasema mimi sijui hizo silaha naongea juu yake. Lakini mtumishi wa Mungu aliposikia habari kwamba mfalme wa Israeli amerarua mavazi yake, akamwambia, tulia, ishi milele mfalme, hata usitie wasiwasi. Usitie wasiwasi. Unajua natamani wakati wakafikia
kwamba watumishi wa Mungu katika nchi ya Kenya wanaweza kumwambia rais, tulia rais, mambo iko shwari. Hawataenda kuomba rais msaada, waenda kumwambia tuache kukusaidia bwana president. Kuna matatizo, watu wanakufa, wana njaa, hawana chakula. Lakini leo hii wachungaji na mabishop na wakuu wanaenda kuambia, tumekuletea karatasi tuchangie tafadhali kununua kwa plot. Sasa tunaenda kutafuta kwa msaada kwa wasiomjua Mungu. Sasa ni vibaya, no, I'm not bad. Mungu anaweza kuwatumia. In fact, akija hapo nataka atupatie pesa tumalize plot yetu. Lakini sisi msaada wetu uko juu zaidi. Wetu ni national, wake ni local. Wetu ni international, wake ni local. Sisi tunaita mbingu, tunapenya mpaka mbingu ya tatu. Maombi yetu yanafika katika kiti cha enzi. The source of everything. Na baraka inashuka, majibu yanashuka. Mfalme Elisha akamwambia, Bwana usiwe na wasiwasi. Utume kwangu. Alipotuma kwake, hata yeye alikuwa ashapata ufunuo. Kama vile unasema bishop niombee. Alafu bishop anaambia so speaker, hebu nenda kwambie huyo mama. So speaker akija anasema bishop amenidharau, ametutumia so speaker zake kuja. Ile tarajia kuwekelewa mkono na bishop ama archbishop. Maana nafikiria upako huko juu ya archbishop. Si upako hauko kwa jina. Huko kwa mtu aliyetamka yale maneno. Kama anasema sasa anatuma huyu aje aniambie niende kwa mto. Maana alikuwa na plani yake mwenyewe. Alikuwa anajua jinsi ambavyo atasaidika. Ndio maana wengi wako na plani B. Unatarajia Mungu akubariki na fedha ama akubariki na mke au akubariki na mume, lakini wewe uko na mpango wako wa kutafuta. Baada ya kumngojea Bwana ashuke, unasema wacha niko na mpango kingine hapa. Hapo atakuharibia. Hii mpango ya kando ni hatari. Ambia jirani yako, wacha na mpango ya kando. Mpango ya kando itakuangamiza. Hivyo ndivyo mke wa Abrahamu. Alikuwa anaitwa nani mke wa Abrahamu? Alimwambia mume wake, Bwana, hii plani ya kwanza siliahidiwa mtoto na Mungu kupitia kwangu mimi Sara. Hii tumekaa 25 years mzee, wacha tuangalie plani B. Ukikaa unachoka unaangalia plan, hiyo ndio inakumaliza. Weka na plan A. Plan A is the best. Plan A ni plani ya Mungu. Plan A ni ile sauti ya kwanza ulisikia kama Mungu atakubariki. Usiondoke kabisa uende kwa wachawi. Baki hapa hapa. Hata kama umeomba miaka 10 na jibu haijafika, iko njiani na kucha. Iko na itafika haraka. Usiende kwa plan B, maana plan B itakuharibia. Plan B itafanya ukose muujiza wako. Sasa kama anasema huyu, sasa angekuja ametuma kama mtu mwingine hapa, hata tunaokaona hata hana jina, hata yeye sio pastor, hata sio reverend, hata sio mzee wa kanisa, ni msaidizi tu wa kubeba kikombe, unamwambia kuje. Mungu afanye kazi vile unavyofikiria. Mipango ya Mungu ni tofauti kabisa na mipango ya wanadamu. Hebu angalia Isaia 55, nikusomee mstari mmoja hapo nikwambie mipango ya Mungu huwa si kama mipango ya wanadamu. Isaiah chapter 55 and verse 8, the Bible says, God's ways and God's plans are different from the plans of men. Hebu tuache kusoma huo mstari kidogo hapo tafadhali. Isaiah 55, Isaiah 55 na mstari wa 8. Bishop, kama umepata unaweza kunisomea, lakini naona niko karibu kabisa. Inasema hivi, Isaiah 55 and verse 8, for my thoughts are not your thoughts. Yani mawazo yangu si mawazo yako. Nor are your ways my ways, says the Lord. For as heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts are than your thoughts. Yani mawazo ya Mungu ni tofauti kabisa na mawazo ya binadamu. Sasa huyu Naaman alidhania kwamba atakuja apewe aambiwe, mheshimiwa, jemadari, hivi nimekuja nikuombee, tafadhali piga magoti nikuombee. Hapana. Wewe unatarajia uitwe hapo mbele? Nasema katika jina la Yesu, pokea muujiza wako. Nani anataka muujiza? Inua mkono wako, muujiza uje. Pokea muujiza wako katika jina la Yesu. Mungu
Usingojee usikie feeling fulani. Hapana, it is already done because we receive by faith. It is not by sight. Very important to understand that. Akamwambia hapana. Sasa huyu jamaa akasirika, akasema hapana, atarudi. Walipokuwa wakirudi, hebu sikiliza vile anaambiwa. Anaambiwa hivi, wacha nifungue hapo tena nirudi. Anaambiwa, and he returned. Twende mstari wa kumi na... Kwa mstari wa kumi anasema, and Elisha sent a messenger to him saying, go and wash in Jordan 7 times, and your flesh shall be restored to you, and you shall be clean. But Naaman became furious, akakasirika, and he went away. Indeed, I say to myself, he will surely come and out to me and stand and call on the name of the Lord, his God, and wave his hand over the place and heal the leprosy. So he made his own thoughts. But God's thoughts are not your thoughts, my brother. God's ways are not your ways, my sister. They are different. God works in different ways. Atatuma yule ambao ulidhania si yeye atakayetuma. Akaambiwa nenda ukaingie mara saba. Sasa aliporudi akawa anafikiria ati kwamba wale watumishi wake, akamwambia sasa, jameni, kama si ungeenda tu ingie. Akambembeleza, akambembeleza. You see, your position can prevent you from receiving a miracle. Your position in life can prevent God from dealing with your situation. Your mental block can prevent God from elevating you. You feel you are so special. When you sing, there is a way. Unajua ni kwa nini wanapenda kuruka hata katika umri wako? Ni kwa sababu nikikumbuka wengine hawana miguu. Wana viti, wanakalia, wanajaribu kuinuka, hawezi kwa kiti. Wengine hawana mikono, imekatika kabisa. Wengine ni mabubu, hawezi ongea, na wewe unashindwa kuimba. Nasema nitamwimbia, nitamrukia Bwana, nitamchezea Bwana, kama vile Daudi alicheza mpaka mke wake akaona aibu. Wacha waone aibu, lakini cheza, cheza asubuhi, cheza mchana, cheza. Mimi napenda kanisa ambao watu wanaimba. Juzi tulienda mazishi ingine mahali, ukiangalia kila mahali kaburi, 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 wamelala, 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 hawezi kuamka, wamelala. Tunaangalia jiwe, bona sunrise this day, sunset that day. Hii imezungirwa tu, ni makaburi, watu wamelala. Walikuwa ni matajiri, walikuwa ni wazee, walikuwa ni watoto, lakini tulikuwa hapo, bishop walikuwa na ubiri, watu wakaruka, wakasema musipochunga, hizi maroho zitawaingia, na wewe usiporuka, hizo maroho zitakuingia, lakini nakataa roho za mauti. Cheza, chezea Bwana, chezea, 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 chezea Bwana, chezea, sababu yu mwema, si ndio? Yes. Haleluya. Plani yako ni gani? Plani yako ni gani? Unaogopa kuimba kwa sababu watoto wako wako hapa? Ati watoto wataniona narukaruka. Naogopa kuruka kwa sababu mimi ndio mkubwa ofisini. Wataenda kusema ule mzee ni kama amepoteza mbao. He's crazy, lakini mimi nitacheza tu. Kwa sababu najua amenitoa wapi. Na ninajua ananipeleka wapi. Ninajua nikicheza shida zinaisha. Wacha nikwambie, pengine ukulala usiku, ulikuwa unateswa na ndoto za kuzimu. Ukija hapa ruka, zitatoka katika jina la Yesu. Lakini ukikaa hivi zinaendelea kukandamiza. Ambia wewe, tumia wewe ni boss, wewe kama ndio wewe ni boss, kwani imagine unaruka ruka namna gani, unaiba namna gani? Mungu anasema msiponiimbia. Yesu akamwambia, mawe haya. Unangojea ukuta uimbe. Ukuta unaweza kuimba sasa hivi. Haleluya. Ninamaliza. Plan gani? Yaani unajua watu wakiwa wagonjwa wanakuwa na stress. Ukitaka kujua watu wako na stress, hebu ongea na watu. Bishop saa ingine ukikaa na watu ndio utajua. Hata mimi zipo.
zipo lakini hazitanizuia kuchezea Bwana. Stress ziko. Situation ziko. Eh, ulidhania kwamba utaanguka. Hela ziingia hazikuingia jana, wakakwambia hata mambo yameharibika. Uliamuka ukifikiria kitakuwa hivi, kataa hivyo. Wewe kataa stress katika jina la Yesu. Wewe mwabudu Bwana katika kila mwambie na kushukuru Bwana. Oh yes. Wajua ukoma is like a disease. And let me tell you, watu wengi tu katika dini, manake kwetu tunafanyanga hivi, hatufanyi vile. Kanisani kwetu tunafanyanga hivi, hatufanyi vile. Katika mbele ya Mungu hakuna formula. Hakuna formula. Unaweza kuomba na ile lugha unataka. Mungu anasikia Kikuyu. Mungu anasikia Kijaluo. Mungu anasikia Kizungu. Mungu anasikia Kichina. Na si kwamba nakwambia ngoja ninasikiliza yule, hapana, anasikia wakati wote. Anasikia usiku na mchana. Hata mkiomba watu milioni moja atasikia. Kwa hivyo shikilia hapo na uombe na usiogope. Eti wenzako wanasema namna gani? Tukiambiwa ruka weapon which is rarely used by the enemies in the church of God. Wanaomba mara tano. Wanaanzia saa 11. Wanachapa maombi mpaka saa 12 asubuhi. Kisha ikifika saa 6 wanaanguka tena, wanagonga chini. Wanaomba mpaka saa 7 mpaka saa 8. Ikifika saa 10 wako tena. Ikifika saa 2 usiku wanaendelea, saa 3 wanaendelea. Wewe unaomba mara ngapi? Wanajua jinsi ya kutumia silaha walizonazo. Je, wewe unajua kutumia silaha? Maombi ni silaha. Hallelujah. Mwanamke akamwambia aende, akaenda. Akasema mimi sijui hiyo silaha mnaongea juu yake. Lakini mtumishi wa Mungu aliposikia habari kwamba mfalme wa Israeli amerarua mavazi yake, akamwambia tulia, ishi milele mfalme, hata usitie wasiwasi. Usitie wasiwasi. Unajua natamani wakati wakafikia kwamba watumishi wa Mungu katika nchi ya Kenya wanaweza kumwambia rais, tulia rais, mambo iko shwari. Hawataenda kuomba rais msaada, waenda kumwambia tuaje kukusaidia bwana president. Kuna matatizo, watu wanakufa, wana njaa, hawana chakula. Lakini leo hii wachungaji na mabishop na wakuu wanaenda kumwambia tumekuletea karatasi tuchangie tafadhali kununua kaplot. Sasa tunaenda kutafuta kwa msaada kwa wasiomjua Mungu. Sisi ni vibaya, no, I'm not bad. Mungu anaweza kuwatumia. In fact, akija hapo nataka atupatie pesa tumalize plot yetu. Lakini sisi msaada wetu uko juu zaidi. Wetu ni national, wake ni local. Wetu ni international, wake ni local. Sisi tunaita mbingu, tunapenya mpaka mbingu ya tatu. Maombi yetu yanafika katika kiti cha enzi. The source of everything. Na baraka inashuka, majibu yanashuka. Mfalme Elijah akamwambia Bwana usiwe na wasiwasi. Mtume kwangu. Alipotuma kwake, hata yeye alikuwa ashapata ufunuo. Kama vile unasema bishop niombee. Alafu bishop anaambia so speaker, hebu nenda kwa huyo mama. So speaker akija anasema bishop amenidharau, ametutumia so speaker si yake kuja. Nilitarajia kuwekelewa mkono na bishop ama archbishop. Maana nafikiria upako huko juu ya archbishop. Si upako hauko kwa jina. Huko kwa mtu aliyetamka yale maneno. Kama anasema sasa anatuma huyu aje aniambie niende kwa mto. Maana alikuwa na plani yake mwenyewe. Alikuwa anajua jinsi ambavyo atasaidika. Ndio maana wengi wako na plani B. Unatarajia Mungu akubariki na fedha ama akubariki na mke au akubariki na mume, lakini wewe kuna mpango wako wa kutafuta. Baada ya kumngojea Bwana ashuke, unasema wacha niko na mpango kingine hapa. Hapo kwa atakuharibia. Hii mpango ya kando ni hatari. Ambia jirani yako wacha na mpango ya kando. Mpango ya kando itakuangamiza. Hivyo ndivyo mke wa Abrahamu. Alikuwa anaitwa nani mke wa Abrahamu? Alimwambia mume wake, Bwana hii plani ya kwanza siliahidiwa mtoto na Mungu kupitia kwangu mimi Sara. Hii
tumekaa 25 years mzee, wacha tuangalie plan B. Ukikaa unachoka unaangalia plan, hiyo ndio inakumaliza. Weka na plan A. Plan A is the best. Plan A ni plan ya Mungu. Plan A ni ile sauti ya kwanza ulizikia kama Mungu atakubariki. Usiondoke kabisa uende kwa wachawi. Baki hapa hapa. Hata kama umeomba miaka 10 na jibu haijafika, iko njiani na kucha. Iko na itafika haraka. Usiende kwa plan B, maana plan B itakuharibia. Plan B itafanya ukose muujiza wako. Sasa kama anasema huyu, sasa angekuja ametuma kamtu kengine hapa hata tunaokaona hata hana jina, hata yeye sio pastor, hata sio reverend, hata sio mzee wa kanisa, ni msaidizi tu wa kubeba kikombe, unamwambia kuje. Ah, Mungu afanye kazi vile unavyofikiria. Mipango ya Mungu ni tofauti kabisa na mipango ya wanadamu. Hebu angalia Isaia 55, nikusomee mstari mmoja hapo nikwambie mipango ya Mungu huwa si kama mipango ya wanadamu. Isaiah chapter 55 and verse 8, the Bible says, God's ways and God's plans are different from the plans of man. Hebu tuache kusoma huo mstari kidogo hapo tafadhali. Isaiah 55, Isaiah 55 na mstari wa 8. Bishop, kama umepata unaweza kunisomea, lakini naona niko karibu kabisa. Inasema hivi, Isaiah 55 and verse 8, for my thoughts are not your thoughts. Yani mawazo yangu si mawazo yako. Nor are your ways my ways, says the Lord. For as heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts are than your thoughts. Yani mawazo ya Mungu ni tofauti kabisa na mawazo wa binadamu. Sasa huyu Naaman alidhania kwamba atakuja apewe aambiwe, mheshimiwa, jemadari, hivi nimekuja nikuombee, tafadhali piga magoti nikuombee. Hapana. Wewe unatarajia uitwe hapo mbele? Nasema katika jina la Yesu, pokea muujiza wako. Nani anataka muujiza? Inua mkono wako, muujiza ukuje. Pokea muujiza wako katika jina la Yesu. Mungu ameachilia katika ulimwengu wa roho, imetendeka. Usingojee usikie feeling fulani. Hapana, it is already done. Because we receive by faith, is not by sight. Very important to understand that. Akamwambia hapana. Sasa huyu jamaa akasirika, akasema hapana, akarudi. Walipokuwa akirudi, hebu sikiliza vile anaambiwa. Anaambiwa hivi, wacha nifungue hapo tena nirudi. Anaambiwa, and he returned. Tuende mstari wa 10 na kwa mstari wa 10 anasema, and Elisha sent a messenger to him saying, go and wash in Jordan 7 times and your flesh shall be restored to you and you shall be clean. But Naaman became furious, akakasirika, and he went away. Indeed, I say to myself, he will surely come and out to me and stand and call on the name of the Lord, his God, and wave his hand over the place and heal the leprosy. So he made his own thoughts. But God's thoughts are not your thoughts, my brother. God's ways are not your ways, my sister. They are different. God works in different ways. Atatuma yule ambao ulidhania si yeye atakayetuma. Akaambiwa nenda ukaingie mara saba. Sasa aliporudi akawa anafikiria ati kwamba wale watumishi wake, akamwambia sasa, jameni, kama si ungeenda tu ingie. Akambembeleza. You see, your position can prevent you from receiving a miracle. Your position in life can prevent God from dealing with your situation. Your mental block can prevent God from elevating you. You feel you are so special. When you sing like you see, the reason why unajua ni kwa nini wanapenda kuruka hata katika umri wako. Ni kwa sababu nikikumbuka wengine hawana miguu. Wana viti, wanakalia, wanajaribu kuinuka, hawezi roho wa kiti. Wengine hawana mikono, imekatika kabisa. Wengine ni mabubu, hawezi ongea, na wewe unashindwa kuimba. Nasema nitamwimbia, nitamrukia Bwana, nitamchezea Bwana kama vile
pale Daudi alicheza mpaka mke wake akaona aibu. Wacha waone aibu, lakini cheza, cheza asubuhi, cheza mchana, cheza. I tell you, mimi napenda kanisa ambao watu wanaimba. Juzi tulienda mazishi ingine mahali, ukiangalia kila mahali kaburi, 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 wamelala, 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 hawezi kuamka, wamelala. Tunaangalia jiwe, born sunrise this day, sunset that day. Hii imezungurwa tu, ni makaburi, watu wamelala. Walikuwa ni matajiri, walikuwa ni wazee, walikuwa ni watoto, lakini tulikuwa hapo, bishop walikuwa na ubiri, watu wakaruka, wakasema usipochunga hizi maroho zitawaingia, na wewe usiporuka hizo maroho zitakuingia, lakini na kataro za mauti. Cheza, chezea Bwana, chezea, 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 chezea Bwana, chezea, sababu yu mwema, si ndio? Haleluya. Plani yako ni gani? Plani yako ni gani? Unaogopa kuimba kwa sababu watoto wako wako hapa? Ati watoto wataniona ninarukaruka. Naogopa kuruka kwa sababu mimi ndio mkubwa ofisini. Wataenda kusema ule mzee ni kama amepoteza mbao. He's crazy, lakini mimi nitacheza tu. Kwa sababu najua amenitoa wapi. Na ninajua ananipeleka wapi. Ninajua nikicheza shida zinaisha. Wacha nikwambie, pengine ukulala usiku, ulikuwa unateswa na ndoto za kuzimu. Ukija hapa ruka, zitatoka katika jina la Yesu. Lakini ukikaa hivi zinaendelea kukandamiza. Ambia wewe, tumia wewe ni boss, wewe come on, wewe ni boss. Can you imagine? Unaruka ruka namna gani? Unaimba namna gani? Mungu akasema msiponiimbia. Yesu akamwambia mawe haya. Unangojea ukuta uimbe. Ukuta unaweza kuimba sasa hivi. Haleluya. Ninamaliza. Plan gani? Yaani unajua watu wakiwa wagonjwa wanapanga na stress. Ukitaka kujua watu wako na stress, hebu ongea na watu. Bishop saa nyingine ukikaa na watu ndio utajua. Hata mimi zipo. Zipo, lakini hazitanizuia kuchezea Bwana. Stress ziko. Stress ziko. Ulidhania kwamba utaanguka. Hela ziingia, hazikuingia jana. Wakakwambia hata hii mambo imeharibika. Uliamuka ukifikiria kitakuwa hivi, kakataa hivyo. Wewe kataa stress katika jina la Yesu. Wewe mwabudu Bwana katika kila mambo na kushukuru Bwana. Oh yes. Wajua, ukoma is like a disease. And let me tell you, watu wengi tu katika dini. Manake, kwetu tunafanyanga hivi, hatufanyi vile. Kanisani kwetu tunafanyanga hivi, hatufanyi vile. Katika mbele ya Mungu hakuna formula. Hakuna formula. Unaweza kuomba na ile lugha unataka. Mungu anasikia Kikuyu. Mungu anasikia Kijaluo. Mungu anasikia Kizungu. Mungu anasikia Kichina. Na si kwamba nakwambia ngoja ninasikiliza yule, hapana, anasikia wakati wote. Anasikia usiku na mchana. Hata mkiomba watu milioni moja, atasikia. Kwa hivyo shikilia hapo na uombe na usiogope. Eti wenzako wanasema namna gani? Kama atafikiriaje, hapana, wewe mchezee Bwana tu, kwa sababu hapo ndipo jibu lipo. Hebu ukoma ukawa unamsumbua. Hebu soma hapo chini. Alipoambiwa aende, akaenda mara ya kwanza. Mstari wa 15 na wa 3 unasema, and the servants came near and spoke to him and said, my father, if the prophet had told you to do something great, would you not have done it? How much more than then, when he says to you, wash and be clean? Just wash and be clean. Tunakwambia tuwe kuja kanisani, mulete huyo mama ambaye anahangaishwa na mapepo, atapona. Mulete tu, mwambie hapana, tunaenda tu kanisani. Na akiwa katika uwepo wa Roho Mtakatifu, mambo yatakuwa sawa sawa. Haleluya. Lakini akasema, kwani sasa hizi ndizo plan nilikuwa nakwambia, what is your plan? Akasema kwetu kuna mito vizuri.
kuna mtu unaitwa Parfana na mwingine unaitwa Habana. Angeniambia nikaoge huko. Habana, wewe sikiliza maagizo, usikuwe na plan B. Mungu amekwambia subiri, muujiza wako uko njiani. Subiri. Baba, amini muujiza wako unatembea saa hii. Kama ulikuwa unatoka Mombasa saa hii nafikiri uko Mtito One Day. Kama ulikuwa unatoka Kisumu saa hii nafikiri uko Nakuru. Wewe endelea kushikilia. Akamwambia wewe nenda ukaoge na ukiingia ndani ya maji utapona. Akaenda akaingia mara ya kwanza ilikuwa bado, mara ya pili ilikuwa. Yaani alikuwa anaangalia tu kama ataweza kufuata maagizo. You know, obedience is better than sacrifice. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Wewe tii unachoambiwa. Kwa hivyo akaingia mara ya kwanza, akaingia mara ya pili, akaingia mara ya tatu, mara ya sita, mara ya saba. Biblia inasema ngozi yake ilikuwa ni ya kama mtoto mdogo. Mimi nakwambia huo muujiza wako unakuja, ukifika utakuwa the very best. So do not have plan B. Hallelujah. What is your plan B? Today I declare in the name of Jesus, cancel plan B. Wait on plan A. Plan A belongs to God. Hallelujah. Hallelujah. We are done. Tell your neighbor, what is your plan? Keep your original plan with you. Keep your original plan with you. Hallelujah. Praise and worship. I want you to come over here. Hallelujah. Praise and worship. Amen. Amen. You see, the Spirit was really ministering to me today as we were worshiping. And the bishop, as he was conducting that song, he was saying, some people are not singing. You know, when we sing all of us in unison, what happens? If there was an agent of the enemy here, he is paralyzed. Totally. This instruction may be very simple, but when you obey that instruction, the result is very powerful. And it makes all the difference. Hallelujah. Amen. I want us to just pray for our open air meeting. For only 2 minutes, I want you to raise up your feet. And I want us to tell God something about the meeting out there. I want us to speak to God in that language which you feel comfortable. Nataka tuongee na Bwana, tumwambie Bwana, watu wa mlolongo wameteseka kwa muda mrefu. Nataka tufungue anga yao waje wasikie neno la Bwana. Hata kama hawataweza kutoka katika majumba yao, hata wakiwa katika majumba yao, tunataka tuombe kwamba Mungu atende muujiza katika jina la Yesu. Hebu twende mbele za Bwana, ita jina la Bwana sasa, mwambie Bwana, katika jina la Yesu Kristo, naja mbele zako mchana wa leo nikiomba kwa ajili ya mkutano wa nje ambao utakuwa pale. Ninawaombea wale wote ambao sauti zetu zitawafikia. Ninaombea kina mama waliofungwa na utamaduni. Naombea wasichana na vijana waliofungwa na magonjwa na maradhi ya kila aina. Mfalme, tunaposimama pale nje na kuliita jina la Bwana, tunaomba katika jina la Yesu, nguvu za Bwana zikashuke, nguvu na uweza wa Mungu ukashuke, nguvu na uweza wa shetani ukashindwe katika jina la Yesu. Tunaomba Bwana majeshi ukatakase anga. Tunateka nyara zote ambazo zinatawala anga ya mji huu wa Mlolongo, na tunawaachilia watu wa Mungu, tunawaachilia wazee, tunawaachilia wamama, tunawaachilia wasichana, tunawaachilia baraka za uponyaji, tunawaachilia baraka na miujiza ya kifedha, wakafunguliwe kutokana na nguvu za mashetani, wakafunguliwe kutokana na nguvu za uchawi na uganga, wakafunguliwe kutokana na nguvu za dini katika jina la Yesu Kristo. Ambaye anatembea katika mji wa Mlolongo, tuna
lako libarikiwe na jina lako liinuliwe. Pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu. Tunaomba na kuamini. Amen. Amen. We may take our seats. Kama atafikiriaje, Bwana wewe mchezee Bwana tu, kwa sababu hapo ndipo jibu lipo. Hebu ukoma ukawa unamsumbua. Hebu soma hapo chini. Alipoambiwa aende, akaenda mara ya kwanza. Mstari wa 15 na wa 3 unasema, and his servants came near and spoke to him and said, my father, if the prophet had told you to do something great, would you not have done it? How much more than then, when he says to you, wash and be clean? Just wash and be clean. Tunakwambia tuwe kuja kanisani, mulete huyo mama ambaye anahangaishwa na mapepo, atapona. Mulete tu, mwambie Bwana tunaenda kanisani. Na akiwa katika uwepo wa Roho Mtakatifu, mambo yatakuwa sawa sawa. Yes. Hallelujah. Yeah. Lakini akasema, kwani sasa hizi hizo plan nilikuwa nakwambia, what is your plan? Akasema kwetu kuna mito vizuri. Kuna mto unaitwa Parfana na mwingine unaitwa Habana. Angeniambia nikaoge huko. Hapana, wewe sikiliza maagizo. Usikuwe na plan B. Mungu amekwambia subiri. Muujiza wako uko njiani. Subiri. Baba, amini muujiza wako unatembea saa hii. Kama ulikuwa unatoka Mombasa saa hii nafikiri uko Mtito One Day. Kama ulikuwa unatoka Kisumu saa hii nafikiri uko Nakuru. Wewe endelea kushikilia. Akamwambia wewe nenda ukaoge na ukiingia ndani ya maji utapona. Akaenda akaingia mara ya kwanza ilikuwa bado, mara ya pili ilikuwa, yani alikuwa anaangalia tu kama ataweza kufuata maagizo. You know, obedience is better than sacrifice. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Wewe tii unachoambiwa. Kwa hivyo akaingia mara ya kwanza, akaingia mara ya pili, akaingia mara ya tatu, mara ya sita, mara ya saba. Biblia inasema ngozi yake ilikuwa ni ya kama mtoto mdogo. Mimi nakwambia huo muujiza wako unakuja, ukifika utakuwa the very best. So do not have plan B. Hallelujah. What is your plan B? Today I declare in the name of Jesus, cancel plan B. Wait on plan A. Plan A belongs to God. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. We are done. Tell your neighbor, what is your plan? Keep your original plan with you. Keep your original plan with you. Hallelujah. Praise and worship. I want you to come over here. Hallelujah. Praise and worship. Amen. Amen. You see, the Spirit was really ministering to me today as we were worshiping. And the bishop, as he was conducting that song, he was saying, some people are not singing. You know, when we sing all of us in unison, what happens? If there was an agent of the enemy here, he is paralyzed. Totally. This instruction may be very simple, but when you obey that instruction, the result is very powerful. And it makes all the difference. Hallelujah. Amen. I want us to just pray for our open air meeting. For only 2 minutes, I want you to raise on your feet. And I want us to tell God something about the meeting out there. I want us to speak to God in that language which you feel comfortable. Nataka tuongee na Bwana, tumwambie Bwana, watu wa mlolongo wameteseka kwa muda mrefu. Nataka tufungue anga yao waje wasikie neno la Bwana. Hata kama hawataweza kutoka katika majumba yao, hata wakiwa katika majumba yao, tunataka tuombe kwamba Mungu atende muujiza katika jina la Yesu. Hebu twende mbele za Bwana, ita jina la Bwana sasa, mwambie Bwana, katika jina la Yesu Kristo, naja mbele zako mchana wa leo nikiomba kwa ajili ya mkutano wa nje ambao utakuwa pale. Ninawaombea wale wote ambao sauti zetu zitawafikia. Ninaombea kina mama waliofungwa na utamaduni.
naombea wasichana na vijana waliofungwa na magonjwa na maradhi ya kila aina. Mfalme, tunaposimama pale nje na kuliita jina la Bwana, tunaomba katika jina la Yesu nguvu za Bwana zikashuke, nguvu na uweza wa Mungu ukashuke, nguvu na uweza wa shetani ukashindwe katika jina la Yesu. Tunaomba Bwana majeshi ukatakase anga, tunateka nyara nguvu zote ambazo zinatawala anga ya mji huu wa Mlolongo, na tunawaachilia watu wa Mungu, tunawaachilia wazee, tunawaachilia wamama, tunawaachilia wasichana, tunawaachilia baraka za uponyaji, tunawaachilia baraka na miujiza ya kifedha, wakafunguliwe kutokana na nguvu za mashetani, wakafunguliwe kutokana na nguvu za uchawi na uganga, wakafunguliwe kutokana na nguvu za dini katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zilizowafunga tunavunja sasa, minyororo waliofungwa nayo tunaivunja katika jina la Yesu. Tunaweka wakfu ule uwanja, tunatakaza hewa, tuko kinyume cha nguvu za mpinga Kristo ambaye anatembea tembea katika mji wa Mlolongo. Tunalemaza hizo nguvu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika chilia mpanga wa moto ukakate kila udhaifu, ukakate kila silaha ambayo ni kinyume na maneno ya Mungu katika jina la Yesu. Pokea sifa na utukufu. Asante Bwana, jina lako libarikiwe na jina lako linuliwe. Pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu, tunaomba na kuamini. Amen, amen. We may take our seats.